Chini yao kwasa naambia mimi ni jeshi. Anachukua sasa hapa Sheka ni Amis. Anamwekea hapa Nixon Kibabage. Lakini amechezewa mazambi. Haya, alikuwa anasubiri hapa kama kutakuwa kuna fair play. Lakini Nixon Kibabage akamwambia cheza mpira. Anacheza Nixon Kibabage lakini ambabatiza hapa mchezaji kwa upande wa kikosi cha timu ya Namungo. Dakika 78 ya mchezo. Bado Yanga wanacheza yena yena. Wako mbele kwa magoli matatu kwa moja zidi ya Namungo. Sipo na shaka mchezo huo ni mzito kwa kweli, Yanga zidi ya Namungo. Haya, wanaanza sasa Nixon Kibabage na pasi anaingiza chinchini kule, lakini inakuwa ni nini? Alichoambulia Nixon Kibabage ni kwenda kucheza. Mpira ambao umekwenda inakuwa cross fiongo. Haya, dakika 78 ya mchezo, mwamuzi wa mezani. Bado mambo ni magumu kwa kweli kwa Namungo the Thousand Killer. Kabisa, dakika 12 zinatosha kurudisha bao mbili ambazo wako nyuma mpaka hivi sasa. Na mpira unaonekana kuwa vita hivi sasa kwa sababu Yanga hawataki kabisa kutulia, lakini Namungo pia wanataka jambo lao liweze kukamilika. Ndicho ambacho kinaonekana kati ya JR. Haya, Maxim pia Zingel yuko na mpira. Anarudisha pasi nyuma kwake Jeshi yao Kwasi. Jeshi sasa yao Kwasi. Anagonga pasi nzuri kule. Anauwai Stefan Aziziki, anaambiwa Stefan Aziziki umecheza mazambi kwa Derrick Mkombozi. Wanaanza haraka haraka hapa Namungo. Wanahitaji kuweza kufanya. Haya, Hashim Manyanya. Wajina huyu ana slide vizuri hapa Nixon Kibabage. Kocha amesema wow, very nice. Kijana wangu, my little boy, umefanya vizuri. Lakini huko akimwambia referee, vipi? Mbona kama maamuzi yako yaliyofanyika si sahihi? Haya, wanaanza haraka haraka kita yale wamekwisha kukosea na wenyewe na Mungu. Maamuzi amekwisha kuweza kupuliza kipenga. Akisema kwamba mlichofanya ndicho sicho. Mlichofanya si sahihi. Blame baka. Tili tara au unaweza kusema taratibu. Anakwenda kucheza, wanasema kipato hujeta majivuno, maamuzi wa mezani. Ya, ndicho ambacho kinafanyika. Na mwalimu anataka kumuingiza ili kuimarisha zaidi safu ya ulinzi, kwa sababu Dickson John pamoja na Ibrahim Baka wanaonekana hawatoshi katika siku ya leo. Kwa hivyo anahitaji kuongeza nguvu zaidi ili kulinda kile ambacho wamekipata. Haya, sasa anaanza sasa hapa Kibailo. Anagonga pasi mbele kule kumtafuta si mwingine Maji Mengi, lakini anatolea mpira nje. Alikuwa ni yule Medi Kagere. Sipo na shaka kinachomfanya Kagere mpaka saizi awepo uwanjani ni uzoefu. Ni uzoefu ambao unamfanya. Haya, wanaanza sasa hapa vijana. Anarusha Hashim Manyanya, moja mbili tatu, anarusha mpira mrefu kule. Anagonga kwa kichwa vizuri kule, wa pili ni Sheka ni Amis. Anagonga kwa kichwa tena kule. Bado nafasi ameshindwa kuweza kuitumia. Mchezaji kwa upande wa kosti ya timu ya Namungo. Shindwa kuweza kuitumia nafasi hiyo. Yanga wanajivuta kweli kweli. Yes, huyu alikuwa ni kiduku ambaye ameshindwa kukwamisha mpira wavuni ambao ulifanywa na mistake ya wachezaji wa Yanga, lakini namna gani mpira kaenda nje sentimita chache. Kwa hivyo jipange, bado dakika zipo na lolote linaweza kufanyika. Hakika usiamini vicheko, na kama ukiamini vicheko pasipo na shaka unashindwa kuweza kutafsiri ni kitu gani ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika. Haya, wananchi. Haya, anaanza hapa sasa Hashim Manyanya, yeye pamoja na Nixon Kibabage wanachanganyana wenyewe hapa. Inapigwa vizuri hapa sasa. Inaingizwa nafasi, anaokoa vizuri yao Kwasi. Anagonga vizuri hapa, anachukua Nixon Kibabage, anakosea. Jacobo Masawa lakini anakosea tena. Anacheza hapa muda asili. Haya, Sheka ni Amis. Sheka ni Amis na mpira. Zanzibar Finest pia. Anagonga vizuri yao Kwasi ya Toho. Lakini wanapoteza mpira, anacheza hapa vijana. Wana Mungu lakini anacheza vizuri hapa Sheka ni Amis. Ni mzize sasa, lakini anacheza vizuri Derrick Mkombozi. Hakika anaenda kuikomboa. Anacheza vizuri Hashim Manyanya. Alikuwa vizuri Maji Mengi kule, lakini mali inapotea. Anacheza mpira kule. Refari anasema nini? Anasema ni mazambi, niliacha advantage, lakini Yanga kielele chenu kimewaponza, mmeingilia mpira ndio sio wenu. Haya, wanaanza sasa hapa. Anacheza vizuri Erasto Edward Nyoni mkongwe. Anaenda kumkuta golikipa kwa upande wa Yanga, Boniface Metacha Mnata. Sura yake inaashiria furaha, lakini inaashiria uchungu kuweza kuruhusu goli kuweza kufungwa na pasipo kuweza kutoka na clean sheet. Haya, Boniface Metacha Mnata anapiga mpira mrefu kule. Wa kwanza atakuwa ni nani? Wa kwanza amechagua kuweza kuwa Emmanuel, na wa pili amekuwa ni Stefan Aziziki. Watatu alikuwa ni nani? Mudasi Yaya, lakini watatu wakawa ni Kibahilo. Wanaondoka sasa vijana. Anacheza vizuri Hasani Kabunda, anaekiwa vizuri jezi namba 8 mgongoni, anacheza vizuri kwa kichwa hapa. Anachukua hapa Maxim pia Zingera, gonga kisigino wao. Haya, anacheza hapa Mudasi, anaekiwa vizuri Shua Boy kwake, si mwingine Sheka ni Amis. Sheka ni Amis akwenda kusaidi vizuri Hashim Manyanya, anamwambia umecheza mazambi, ndio umeslide, lakini slide yako si chochote na wala si kitu. Kwanza njoo hapa, unanibishia mimi sio? Njoo hapa nikutambulishe katika mchezo. Haya, anakula kadi ya njano, si mwingine ni Lasto Edward Nyoni,
anamwambia ukongo wako usitumie katika kuweza kubishana na mimi. Ukitazama alikuwa anaondoka Shekani Hamis wakati ana control ile mali Hashim Manyanya, akaenda kucheza mguu pamoja na mpira. Ukiangalia alitangulia kugusa mpira, kwa tafsiri ya kimpira kwamba kugusa mpira hiyo sio free kick, lakini kwa namna ambavyo reaction imekuwa ni kubwa na Mungu anaonekana kupanic kweli kweli, na muamuzi si mchoyo, anazigawa tu kadi zile mpaka hivi sasa. Ukisikia wewe si mchoyo, ndio maana halisi ya muamuzi anachofanya hapa. Inapenyeza pasi tu kwake Nixon Kibabage, lakini anakosea nafasi hiyo. Kibabage anataka kufanya nini? Anataka kujitengia. Oho, Nixon Kibabage, hakika hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba si striker ya kabisa, lakini mpira ulihama upande ambao si wake. Kwa hiyo wakati akitaka kuhamisha mpira anaonekana kuunawa na kumsababisha mchezaji mmoja wa Namungo kuwa chini. Haya, nafasi yuko Namungo, wendo akaweza kufanya jambo. Dakika 83 ya mchezo ikiwa inaelekea dakika 84. Yanga bado wako mbele kwa magoli matatu, lakini Namungo ana goli moja. Unatolewa mpira nje hapa na wasili wa kazi maalum Maxim Pia Zengeli, zamani Maniema FC. Wanaanza vijana Namungo. Elasto Edward Nyoni, gonga pasi nyuma tena kwa Kenyoni. Nyoni sasa anapenyeza pasi nzuri kwake Jacobo Masawe. Masawe sasa anawekewa vizuri huko Kibailo. Anatafuta huko Ibrahim Abdalla, lakini anakosea hapa na side vizuri. Ibrahim Baka sasa anataka kukosea hapa Yanga. Hoho. Yanga anataka kufanya makosa hapa. Haya, anaondoka sasa hapa Clement Mziza, kile anaambiwa umecheza mazambi. Derrick Mkombozi amechezewa mazambi, lakini mabadiliko yanafanyika hapa. Anatambulishwa kwenye mchezo si mwingine Bakari Nondo Mwamnyeto. Anatambulishwa kwenye mchezo, lakini pia Jonas Gerard Mkude, nungu nungu homeboy, zamani Simba Sports Club, lakini saizi yupo hapa kuwatumikia wananchi. Lakini Maxim Pia Zingeli pamoja na Mudasri Yaya, mfungua hazina ya magoli kwa Yanga, ndiye ambaye anakwenda nje. Lakini pia Maxim Pia Zingeli anaambiwa kijana kuna kazi maalum. Ibrahim Baka anataka kufanya zahma. Unaweza kusema mtoto Idi kazua balaa kama goli lingefungwa lile. Kabisa, na angeraumiwa sana kwa sababu tulivu ulikuwa ni mchache sana upande wake, lakini wakati huo ukifanyika upande wa sehemu ya ushambuliaji aliweza kufanikiwa kuto kufanya vile ambavyo aliweza kupata mpira Nixon Kibabage free kick. Namungo benchi lote limenyanyuka kutahamaki kila ambacho muamuzi anatafsiri mpaka hivi sasa. Haya, Clement Mzize amekwisha kuweza kuonekana kuwa ni mwiba mkali katika safu ya ulinzi. Kwa upande kosta anaanza hapa Jonas Gerard Mkude, nungu nungu homeboy. Anagonga pasi kule kumtafuta Sure Boy, lakini refu kumtafuta Stefan Azizki. Inakuwa ni mpira kuweza kuanzisha. Anaanzisha hapa golikipa Jonas Ndakiman. Weka pasi kwake Kibailo. Kibailo sasa na mpira. Anapenyeza pasi nzuri kule kumtafuta Hashim Manyanya. Hashim Manyanya. Lakini Master Gamondi pamoja na kocha msaidizi ndiao wanaonekana kujadili kitu, ni kama wakubaliana na matukio ambayo yanaendelea. Lakini ulinzi umezidi kuboreshwa zaidi. Bakari Nondo Mamnyeto ameenda kuongeza idadi ya mashambulizi ya walinzi katika safu ya ulinzi ya Yanga. Anaingiza cross chini kule kule, Hashim Manyanya kinacheza vizuri kwa mguu hapa Ibrahim Baka. Yaokuwa sanaruka kwa kichwa hapa. Nafasi yake inaokuwa vizuri Ibrahim Baka. Hawataki masiala Yanga. Dakika 4 zimesalia. Je, Yanga kuweza kuondoka na pointi 3 muhimu ama kwa upande wa vijana wa Namungo kuweza kuondoka? Tayari ni offside. Stefan Ziziki anaambia umekwisha kuweza kuotea, lakini inachoonekana ni bleach yake tu na mdomo ule. Akicheka Stefan Ziziki akisema oho why. Haya, anaondoka sasa hapa Jacobo Masawe. Gonga pasi nzuri kumtafuta maji mengi, lakini anakosea pale mbele ya Sure Boy, lakini imemfikia tena Jacobo Masawe. Anaanza tena kwa Kibailo. Anagonga pasi kule kumtafuta Ibrahim Abdalla, lakini Ibrahim anakwenda kuwini bato hiyo. Nilikwambia mwanzoni mwa mwanzo mezani kuna bato mbili kati ya Ibrahim Abdalla pamoja na Ibrahim Baka. Ibrahim Mkoko kutoka Namungo, kijana huyu zidi ya Ibrahim Baka kutoka visiwani Zanzibar ambaye anakipiga ndani ya Yanga. Haya, sikiliza hiyo, lakini mpira bado umekuwa ni mgumu kuweza kupata nafasi kwa Namungo, na mwamuzi anasema wachezaji wa Namungo wamekwisha kutoa mpira nje. Benchi la ufundi la Namungo hawakubaliani kabisa na kinachoendelea hivi sasa. Haya, Nixon Kibabage anarusha mpira vizuri ile cheza kwa Clement Mzize anaweka kifuani, lakini ameonyesha kwamba friji lake leo aligandishi. Ukimwambia tu usiri yoyote anatoa, kwa maana ameshindwa kuweza kucontrol mpira. Anayekutafuta kwa Stefan Azizi kila, lakini mpira unakuwa ni mrefu ule. Wanawahi mabeki upande kwa statement ya Namungo. Anaingiza cross chini kule, lakini anaruka vizuri Bakari Nondo Mwamnyeto, Eli Kapteno. Anacheza vizuri hapa sasa Shekani Hamis mbele ya maji mengi. Anakwenda kucheza hapa lakini
alichochagua kucheza Sheka na Miss. Unaweza kushika kichwa na kumwambia Sheka na Miss nini uko unataka kuweza kukifanya. Haya, wanaanza sasa Elasto Edward Nyoni. Bonga pasi nyuma huku sasa kwa Kedeli Kimkombozi. Mkombozi kwa Kenyoni sasa. Nyoni anaangalia penyezo wapi pasa, penyeza pasi chini chini kwa Kemaji Meng. Inaikwa vizuri huku sasa, wanatajaribu kuweza kuondoka. Anajaribu kuweza kuondoka sasa. Haya, inaingizwa cross chini na kanao kinaokuwa vizuri Bakari Nondo Mwamnyeto. Anaokuwa anapiga mpira mrefu kule mbele. Haya, anamkuta Stefani Aziziki. Mwamba wa Gadugu. Stefani Aziziki, mwamba huyu hapa. Mfungaji wa bao la tatu Stefani Aziziki. Anataka kukosea hapa Stefani Aziziki lakini anakosea ndio. Alikuwa anajaribu kumtafuta Yao Kwasi lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Anabadilisha upande kumtafuta Hashim Manyanya. Hashim Manyanya sasa. Hashim Manyanya na mpira. Hashim Manyanya anajaribu kupenyeza pasi kumtafuta Jacobo Masawe. Sasa hii ni zamu ya Kibailo. Anaingiza cross kumtafuta, anaingizwa kule kinakuwa ni goal kick. Medi Kagere alitaka kufanya jambo hapa. Medi Kagere lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo. Huyo ni kiduku. Mpira wake wa pili unaenda nje. Boniface Metacha Mnata anapaswa kuambia wachezaji wenzake wakabe, vinginevyo anaweza akakuta nyavu inatikisika tu hivi. Na Namungo anapata bao la pili. Dakika 89 bado dakika moja. Shot of target zimekuwa ni 6 zidi ya 5 kwa Namungo. Kwa Yanga wanaongoza kuonesha namna gani wanauchwa kuweza kupata mabao mpaka hivi sasa kipindi cha pili ambacho kinaelekea kutamatika kati ya. Mashuti aliweza kulenga lango ni 7 kwa Yanga. Na moja kwa upande wa Namungo na magoli ni 3. Yanga anaenda kuzikilisha kwamba wenyewe ni kikosi kipana. Anacheza hapa kwa kisigino mithili ya Rabona Yao Kwasi. Anamwekea ndugu huyu zamani wote Asek Mimosas. Haya, Yao Kwasi sasa kinachezewa Mazambi. Anaambia umecheza Mazambi Emmanuel Mkola. Weka mpira hapo. Tayari kibendera kipo juu. Kikiashiria ni Mazambi na tayari Yao Kwasi akiwa amelala fofofu akiashiria limechezewa Mazambi. Pasipo na shaka refari hujakosea. Hapa sipo na shaka uko live kabisa. Kipato huleta majivuno. Majivuno yenyewe ndio hayo. Lakini Namungo wanakufa na muamuzi ambaye kila muda wanaonekana wakigusa mpira. Wao ndio ambao wamesababisha kitu ambacho kinawatoa kabisa mchezoni. Mashabiki wametahamaki, hawaelewi kila ambacho wanafanyiwa katika uwanja wao nyumbani Ruangwa Majaliwa Stadium huku Lindi. Hili goli ambalo umefungwa Yanga inakuwa ni goli la 9 ambalo kwa magoli ya kuweza kufungwa. Zimeongezwa dakika 5 hapa kwa kutamatika dakika 90. Lakini tayari mwamba wa Gadugu Stefani Aziziki. Aziziki master yuko nyuma ya mpira uweza kufanya jambo. Ndugu yangu Jonas Aidakima anafanya jambo. Huyu ni mwamba wa Gadugu Stefani Aziziki. Amekuwa ni specialist wa mipira hii ndani ya kosti ya timu ya Yanga. Sikiliza hiyo. Kuna fita hapa. Yes. Wachezaji wa Namungo zidi ya mchezaji wa Yanga. Haya. Inaingizwa vizuri nyuza chini kwa cheza vizuri leo nasani hapa. Anaokuwa lakini wa pili anakuwa ni Elasto Edward Nyoni. Na watatu anakuwa ni Jacobo Masawe wanakosea. Anachukua hapa Stefani Aziziki. Aziziki anaweka shuti chini chini kula kila daka vizuri hapa Jonas Ndakimana. Anaweka katika himaya yake Jonas Ndakimana. Kipa kutokea pale katika timu ya taifa ya Burundi lakini katika nchi ya Burundi. Yuko pale Shadaki Nsajigwa. Anawaambia sogeni mbele, sogeni mbele. Lakini wale mashabiki wanaokaa mbali wanaanza kuondoka na kusema ni muda sasa wa kwenda kuwahi bajaji daladala kwa ajili ya kuweza kuwahi. Tayari tumekwisha kuweza kushuhudia ushindi kwa wananchi ambao wameweza kupata. Hicho ndicho jambo la msingi lakini bado haijatamatika. Dakika 2 tu zinaweza zikatosha kuzidisha kila ambacho kipo. Shughuli ni pevu hapa. Yanga wako mbele magoli 3-1 zidi ya 1000 kila. Leo hawajapata muuaji, wamejiua wenyewe kwa kisu mkononi. Haya, anakosea hapa Metacha Mnata. Anaondoka sasa hapa Kibailo. Kibailo anaweka pasi nzuri kule. Inamkuta na ingizwa vizuri kwa Masao kule lakini anabatiza katika miguu ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Ile shuti kama lingeenda, aidha lingeenda nje na kama lingelenga, basi Boniface Metacha Mnata alikuwa na kazi ya ziada kuweza kuifanya. Dakika 2 zimeondoka katika zile dakika 5 ambazo zimeongezwa. Ikone ya 3 kwa Namungo. Inaingizwa kona vizuri kule, acheza kwa kichwa hapa. Si mwingine Sheka ni Amis. Haya, bado Hashim Manyanya yuko na mpira. Anamchekecha hapa Nixon Kibabaga, anaingiza kule na kwenda kwa ni goal kick. Alijaribu kukevu ule mpira lakini alimanusura ukaenda nje, bahati mbaya ukaenda nje. Hii inaweza ikasema kwamba mwananchi ameondoka na pointi 3 kibindoni, mwamuzi wa mezani. Kabisa, lakini Flora Limo anasema Yanga tumekuona wakati higo. Anasema naona Namungo wamepepetwa kama mchere. Sawa, tumekuona. Jafes pia anasema Yanga hiyo nguvu moja
mko kimya, mko wapi, siwaoni. Hicho ndicho ambacho kinaonekana mpaka hivi sasa. Asalale wanaanza tena hapa na Mungu, maji mengi. Anajaribu kuweza kufanya jambo hapa, je, atayajaza maji ndani ya Yanga mala. Inaingiza kwake Hashim Manyanya. Lakini Yanga anasema sisi hatuhitaji nyanya. Haya, anacheza hapa Nixon Kibabage. Anagonga mpira vizuri na mkuta nani, Shekani Hamisa anamvisha mtu kikoi lakini anazuiliwa hapa katika njia. Refari anasema endelea kucheza. Haya, anacheza hapa Kibailo. Kibailo anaweka shuti kule lakini nakwenda nje na kuwa ni goal kick. Tayari ambalo kitu ambacho kimeweza kufanyika. Sasa ni Kibailo akajaribu kuweza kufanya jia ambapo. Sasa ni Kibailo. Sipo double H umdani lakini Hassan Kabunda tayari mkucha kuweza kutoka nje. Haya, nyuma mpira yuko Boniface Metacha Mnata. Anajaribu kuweza kufanya jambo. Haya, anapiga mpira mrefu kule. Wa kwanza atakuwa nani? Wa kwanza ni nani? Ni Clement Mzize. Lakini anaambiwa Clement Mzize. Hiyo janja janjo naitumia si sahihi. Lakini wachezaji wana Mungu anakwenda kumfuata akiwepo Jacob Masawe. Anasema Clement Mzize, what are you doing? Clement Mzize anasema no, sijafanya chochote mimi. Mwanilaumu mie bure. Lakini sasa unaweza kusema korosho tayari Yanga wameweza kuziba. Wananchi wameiba korosho hapa Mtwara Lindi. Kabisa na wanarudi nazo Dar es Salaam. Hicho ndicho kitu ambacho kinaonekana mpaka hivi sasa. Hakika Majaliwa Stadium ambayo tayari iliyowezekana kufurika kwa watu wengi kweli kweli. Lakini wale wenye roho nyepesi wanasema hata imekwisha. Hayawi yamekwisha. Acha sie twende nyumbani. Acha twende maskani kwetu tukajaribu kuweza kujadili kile kitu ambacho kimetokea. Haya, nafasi hiyo anashindwa kuweza kuitumia Ibrahim Abdalla. What a chance Ibrahim Abdalla mkoko. Pata nafasi hiyo, mwamuzi wa mezani. Kabisa, nimekuambia utulivu tu. Wenda ongerevo ila aggregate ambayo Yanga wakanayo mpaka hivi sasa. Lakini ubutu wa washambuliaji unawapelekea leo kurudi wakiwa kichwa chini, miguu juu. Ibrahim Mikoko anashika mikono yake na kuweka katika uso akisema nifanye nini na nipewe nini. Muda wote mpira utakuwa ukimalizika. Wanaanza sasa hapa, unapigwa mpira mrefu kule. Anakwenda kuwai si mwingine, yule ni Erasto Edward Nyoni. Anagonga mpira kini Jonas Yadi Mkude na ucheza ule mpira. Anaingiza vizuri tena kona, anacheza vizuri hapa. Nafasi hiyo anacheza vizuri lakini anakwenda kuokoa vijana na Mungu. Lakini tayari kibendera kiko juu kiashiria ni offside na si onside. Hakika na Mungu kama zingeongeza dakika angeweza kufanya jambo. Lakini kwa bahati mbaya mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Haya, Boniface Metacha Mnata anasubiriwa yeye tu kuweza kwenda kupiga huo mpira. Gani ambacho atakwenda kuweza kufanya Boniface Metacha Mnata? Sikiliza hiyo, anapiga mpira mrefu ule. Inakuwa ni nini? Naam, dakika 90 zimeweza kutamatika ndani ya uwanja wa Majaliwa Stadium Ruanga. Tayari Yanga ameweza kuondoka na point 3 kibindoni kama ambavyo amefunga magoli matatu na goli moja kwa Namungu la kufutia machozi ambao limeweza kufungwa pia. Lakini dakika 90 nzuri, dakika 90 murua kwa kweli ambazo Yanga ameweza kuzitoa. Zinapigwa hapa mabomu ya ila ya kuonesha kabisa kwamba Yanga wenye ni Waarabu. Kabisa, unaambiwa mnafungwa nyie lakini wanaumia ni watu wengine kabisa. Wilbrod Ruhinya anaandika hivyo wakati Salim Mwaisaka anasema Yanga ni ulimwengu mwingine. Hakika kabisa. Margaret Masawe na kubali sana nyie watangazaji, bila shaka pewa maua yako. Hapa sipo na shaka, hiyo imeenda. Sawa. Tuko live kupitia Max Africa, bila kusahau pia Max TV. Mimi naitwa mwamuzi wa mezani, niko hapa na Kanje Yara. Lakini striker la zamani la Moro Kids Kibwana Shomari linakwenda kuweza kuwapongeza wachezaji. Lakini Ibrahim Abdalla Mikoko, umiliki wa mpira ni 59% kwa Yanga, 41% kwa upande wa Namungo. Mashuti aliweza kulenga lango ni 8 kwa Yanga na 1 kwa Namungo. Shuti ambayo aliweza kulenga lango ni 6 kwa Yanga na 8 kwa Namungo. Kona ni 3 kwa Namungo na 6 kwa upande wa Yanga. Mazambi ni 13 kwa Namungo na 12 kwa Yanga. Offside ni 5 kwa Namungo na 3 kwa Yanga. Yellow cards ni 3 kwa Namungo. Yanga hawajapata kadi yoyote ya njano. Hii inaashiria nini mwamuzi wa mezani? Inaashiria kwamba Yanga msimu huu wana kikosi bora kabisa ambacho kinaweza kupata matokeo hata sehemu ambako kuna poli kubwa kabisa. Unaweza kuona mashabiki na wachezaji wa Yanga wakiweza kupiga au kupata picha pamoja kama sehemu ya kumbukumbu. Hicho ndicho ambacho kinatokea hapa uwanja wa Ruangwa Stadium au Majaliwa Stadium hapa Ruangwa. Kwa wale wa mbali liwale wanawahi mapema daradara wasije wakachelewa mjini Kanje Yara. Haya, tayari mpira umekwishaweza kumalizika na kichobaki hapa wanachezaji ni kuweza kupongezana kusema kwamba
Ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulitakiwa kuweza kufanya hivi. Lakini pia naona pale kwa upande wa kocha Miguel Gamondi anakwenda kuweza kufanyiwa mahojiano na kuulizwa kwamba ufundi wako uko wapi na ubora wako uko wapi. Miguel Gamondi anasema mimi kama ambavyo nilisema huwa napenda kucheza soka safi, lakini soka ambalo linapatikana kwa matokeo. Ndio kauli ya Miguel Gamondi ambaye kuweza kuizungumza katika michezo mbalimbali mbali. Kama utakumbuka maamuzi wa mezani katika mashindano ya Kaka Bingwa wakati anakwenda kucheza mchezo zidi ya Serbia Zdadi, akasema mimi nakwenda kuweza kupata matokeo na nitacheza mpira safi. Na hakika tangu tuwe Yanga ameandika rekodi kubwa kabisa msimu wakati unaisha, alikuwa amevunja tayari ile sifa au unaweza kusema takwimu za Professor Nasir Al-Din Nabi, lakini paka hivi sasa yeye ndiye kaifikisha Yanga hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na hatujui wapi Yanga wataishia, lakini Yanga goba linaonekana nzito kweli kweli. Hakika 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 mwamuzi wa mezani kinachozungumza kina sadifu yaliomo. Lakini naona hapa wachezaji shangwe linaendelea wakiwapongeza mashabiki ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa ndani ya Lindi katika uwanja wa Majaliwa Stadium, kitu ambacho kinapelekea kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitafanyika. Hakika ukijaribu kuweza kutazama na kuweza kuangalia, lakini Namungo baadhi ya makocha pamoja na wachezaji wanakwenda kusalimiana. Utakumbuka Mwinyi Zahela ni moja ya makocha ambao alichakwisha kuweza kupita ndani ya kosti ya timu ya Yanga, akijaribu kuweza kwenda kusalimia salimia wachezaji na kumwambia kwamba poleni na kazi, lakini nimefanya kazi iliyotukuka. Lakini pia Shadrack Nsajigwa naye ni moja ya kocha ambaye enzi zake za uchezaji alishapita pale ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia naona wachezaji mbalimbali, Hashim Manyanya anakwenda kumwambia jamani, ikiwapendeza na mimi mnisajili, lakini anamwambia bado kiwango chako endelea kujinoa noa kijana. Kabisa. Innocent Flower anasema wafungaji ni wapi jamani, naomba mnijuze. Bila shaka wajuze. Pasipo na shaka Mudathiri haya ndio ambaye alifungua hazina ya magoli kwa upande wa kosti ya timu ya Yanga, lakini goli la pili kafungwa na Clement Mzize na goli la tatu likafungwa naye mwamba wa Gadugu Stephanie Aziziki. Sudi Tambo ama Tumbo anasema hongera Yanga kwa ushindi wa siku ya leo. Wakati Laiza Tipei anasema shukrani sana Yanga kwa ushindi, hakika mnatupa raha ambayo imetukuka kweli kweli. Wengine wengi ambao mko pamoja na sisi, King Sule Isa anasema piga hao watoto warudi kwao wakiwa hoi bin taban. Laiza Tipei amesema shukrani sana, mkono umekatika siku ya leo. Pasipo na shaka kono la nyani, sio hivyo ndugu yangu? Kabisa. Kono la nyani, kono la nyani. Pasipo na shaka ndicho ambacho walikuwa nakimaanisha. Lakini ukijaribu kuweza kutazama na kuangalia maamuzi wa mezani dakika 90 zilikuwa ni za aina gani? Tunaona kipindi cha pili Yanga walibadilika sana kwa asilimia kubwa kabisa. Waliweza kumiliki mpira na kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia. Na Mungu kipindi cha pili makini ulipungua, ndicho ambacho kikapelekea kuweza kupoteza idadi kubwa sana mabao matatu kwa moja mpaka hivi sasa. Ubora wa Yanga ulikuwa sehemu gani haswa, msikilizaji wetu aweze kutambua na kuelewa ubora wa Yanga ulikuwa katika sehemu ipi na kitu gani ambacho Yanga aliwini haswa? Ikumbuka katika dakika 45 za kipindi cha kwanza zilimalizika kwa timu kuto kuweza kufungana. Yanga alienda akiwa hajafunga goli lolote, lakini pia kwa upande wa Namungo vivyo hivyo, alikwenda asipoweza kufanya kitu chochote kile. Yanga kipindi cha pili kila mchezaji aliweza kuongeza utulivu, lakini pia kasi kaongezeka. Kwa hiyo ulikuwa unatarajia kabisa kwamba kosa moja ambalo angefanya lazima ongeza kufungwa. Kwa hiyo bahati mbaya ikawa ndio hivyo, kikosi cha Namungo walikosa utulivu akapelekea kuweza kupoteza mchezo. Golikipa Jonathan Nahimana ndiye ambaye alipaswa kuwatuliza wachezaji wenzake ili kurudi mchezoni, na at least wangeweza kutoa sare ingewasaidia. Matokeo si mazuri sana upande wao, lakini inabidi huko mbeleni watakuja kutulia. Na ukijaribu kuweza kutazama kwa upande wa kikosi cha timu ya Namungo, tumeweza kushuhudia mchezo unapoteza. Ikumbukwe Namungo kama ambavyo mwanzo tunajua ndugu yangu, mwamuzi wa mezani utakumbuka katika michezo 10 ambayo na leo inakuwa ni mchezo wa 11 hawajawahi kupata ushindi zaidi ya sare. Unaweza kusema ni msimu mbovu, msimu ambao una vitu vingi sana. Kwanza walimu hawakai kwenye timu, kwa hiyo wanakosa maandalizi, lakini pia wachezaji ambao wako bora wanaondoka. Tumeona Shiza Ramadhani Kichui akaondoka kuelekea JKT Tanzania, lakini Leland Rusajo sasa hivi ni mali halisi kabisa ya wana mapigo na mwendo. Ameingia Medika Gere mpaka hivi sasa anasafa kuingia katika mfumo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinawakosti kwa asilimia kubwa. Wanatoa wachezaji bora, wanaingiza wachezaji ambao si bora. Na ukijaribu kuangalia katika msimamo, pasipo na shaka Yanga baada ya kuweza kupata ushindi wa mchezo siku ya leo wanafikisha pointi 46
atakuwa bila shaka anashika usukani pale akiwa na michezo 17, wakati anashika nafasi ya pili atakuwa ni Azam na pointi 44 akiwa na michezo 20, lakini Simba atakuwa anashika nafasi ya 13 akiwa na michezo 16 akiwa na pointi zake 36, lakini Namungo yeye atashika, ataendelea kusalia katika nafasi ya 7 akiwa ana pointi zake 23 akiwa amecheza leo ukiwa ni mchezo wa 20. Asipo shaka ukijaribu kutazama mwenendo huu wa Namungo, unaweza tukawaona katika nafasi ya kuweza kusogea top 4 ama bado tusiamini vicheko. Ya kuna haja ya kuweza kupambana, ulikuwa unaona timu kama Mtibwa zilikuwa hazina matokeo mazuri, lakini game mbili wamepata matokeo, manake wamehama kutoka mstari wa mwisho na kuingia tilisti kwenye playoff. Lakini pia unaona Singida wanajitafuta na timu zingine, kwa hiyo Namungo anapaswa kuweza kupata matokeo kwenye mechi ambazo ni the same weight, kwa maana mzani sawa, ili kuto kuruhusu pressure kubwa sana, kwa sababu mwishoni atakuwa na pressure kubwa kwa hicho ambacho kinatokea. Lakini kwa Yanga ni kitu ambacho ni bora, unavozidi kuweza kuipambania michezo yako na kupata matokeo, manake wewe mwisho wa siku unaweza ukawa ni bingwa. Lakini kwa Simba pia ana viporo hapo, takriban viporo viwili zidi ya Azam, akitumia vizuri anaweza kupata walau chochote kitu. Bahati mbaya ni kwamba michezo migumu zidi ya Coastal, pia ana mchezo zidi ya wana mapigwa na boy. Lakini kipitia katika jumbe fupi, anaitwa Mwanahamisi Juma anasema alhamdulillah, lakini Bahati James anasema I love you Yanga, lakini kwa pande Salim Salim anasema oi, lakini Teobadi Kia Mwangira anasema hawa Yanga wapewe kombe lao mapema, lakini Liza Tipa anasema hii ndio Yanga tunayojua sisi, I love you Yanga, lakini Vitalis yeye kaweka tu emoji ile kiashiria kwamba naona lakini kama sioni vile, huku akisema peace and love. Lakini Rashid Mohamed Mlala anasema Yanga ni kama Man City tu, haishi mpaka liishe, big up player. Lakini Yusra Ali ameweka emoji tu, kaweka zile kwa makopa makopa ya Yanga. Msa Mchena anasema leo kali, lakini Ali Selemani anasema namshukuru Mola kwa kutuwezesha timu yetu kushinda. Lakini Agrepina Kivuyo Pimaki naipenda yaka, Yanga iko kwenye damu. Lakini Bahati James Yanga ndio timu, love you Yanga. Lakini Abdul Real nasema yes Yanga itabaki kuwa juu itabaki kuwa juu siku zote. Bado mashabiki wa Yanga wanaendelea kuwa na imani kubwa sana ya timu yao. Inawezekana msimu huu pia kuweza kupata ushindi huu. Inafikisha asilimia ngapi Yanga kuweza kuwania ubingwa msimu huu, mwamuzi wa meza? Hata ingekosa Yanga na priority kubwa sana kuweza kutoa ubingwa, kwa sababu ukiangalia performance wise ya kikosi kijumla, lakini pia kwa mchezaji mmoja mmoja, Yanga hapana shaka wana timu ambayo ni bora, wakichagizwa pia na benchi la ufundi pamoja na uongozi ambao unaonekana unasajili wachezaji hasa katika mianya ambayo Yanga wanaonekana kuweza kuhitaji kupata mchezaji. Kwa hiyo congratulations kwao, nafikiri misimu minne wanne hivi sasa wamekuwa na matokeo bora sana, si katika tu ligi kuu, kumbuka wamefika mpaka finali wakaweza kutolewa, lakini pia sasa hivi tunazungumza Yanga yuko robo finali kwa bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ile pyramid shape yao imeweza kupanda kwa grafu kubwa sana, tofauti na misimu mingine ambayo iliwahi kutokea huko juu. Lakini huyo hapa anasema mwanamini Anderson anasema asante Yanga yangu. Lakini Mohamed Mwambaji anasema nikiwa mkubwa nataka niinue Yanga kama Mo na Simba. Eh? Akiwa mkubwa. Mohamed pesa iko. Pesa ipo Mohamed. Atuambie pesa. Ama tusiamini vicheko. Maseke hapo. Maseke hapo. Pesa ipo ndugu yangu. Lakini pia Afisa Bakari anasema I love you Yanga. Lakini Awazi Shembuli anasema naona makolo wanavyoteseka, lakini Hawa Lawambo anasema asante Yanga. Lakini Agrepina Kifuyo Pinaki anasema naipenda Yanga iko kwenye damu, love you Yanga. Lakini Mwasiti Juma itabaki kuwa juu. Lakini Josam Kaguruki anasema Yanga ukikasirika naongea tena we dunduka. Mwanamisi Juma anasema Yanga bado mechi ngapi ziwe 20? Bado mechi tatu. Rashidi Mkango anasema Yanga bingwa mara tatu mfululizo. Ando Linaza anasema sisi ndo Yanga, hakuna mnyaturu wa kutufikia Yanga, wananchi oe. Lakini Yusufu Zaka anasema Yanga laha uwi. Lakini Mwanahamisi Abda anasema tunamshukuru Mungu. Lakini Chikota Liubeni anasema asante sana Mungu kwa kuipa ushindi Yanga. Alikuwa ameuliza swali, bado mechi ngapi kwa Yanga kufikisha mechi 20 ili waweze kuwa sawa na kwa upande wa timu kama ya Azam ambayo tayari imekwishaweza kucheza michezo 20. Yanga wamecheza michezo 17, kwa hiyo bado michezo mitatu kuweza kutimilisha michezo 20. Na michezo mingine ambayo ipo miongoni mwa mchezo huo ni mchezo kati ya wao zidi ya Azam Mzizima Dabi, mchezo ambao utakuwa ni mkali kweli kweli
Kanjia, lakini Yanga bado safari iko ndefu, wanapaswa kuweza kupambana siku zote kwa sababu opponent akijua wewe ndio unaongoza ligi, maana yake kunakuwa na shughuli kubwa sana kuweza kufanya. Kwa hiyo wanahitaji kuongeza utulivu, wanahitaji kuongeza kupandisha game time au game situation ili mwisho wa siku waweze kuifikia ndoto ya kuweza kutoa ubingwa. Lakini kutoa ubingwa si rahisi kabisa. Utakutana na michezo, bado Simba hawajakutana, bado pia baadhi ya wachezaji waweza kukutana. Kwa hiyo shughuli ni pevu na shughuli ambayo Yanga wataweza kutoa kikombe, kitu ambacho hakitakuwa rahisi sana. Na niwapitishe katika ratiba ya Yanga ya mwezi Machi, ambako baada ya mchezo siku ya hivi leo na Mungo zidi ya Yanga, mchezo unaofuata ni tarehe 11 Yanga zidi ya Ihefu pale uwanja wa Azam Complex. Ndio hivyo eh? Yeah. Lakini Yanga pia atakuja kuweza kucheza mchezo kati ya Geita Gold. Ndio hivyo eh? Yes. Itakuwa ni tarehe 14 mwezi huu huu. Mwezi wa 3 wa 4. Wa 3. Mwezi wa 3 sawa na. Lakini mchezo ambao utamalizika kwa mwezi huu wa 3 Machi utakuwa ni mchezo kati ya Azam FC zidi ya Yanga. Mchezo huo utakuwa ni tarehe 17. Hii inaitwa Mzizima Derby. Ndio hivyo ndugu yangu. Kabisa. Lakini pia kesho tuwakumbushe kuna mchezo hapa tutanguruma hapa mamuzi wa mezani. Yes. Jamaa Simba atakuwa zidi ya Coastal Union. Wana mangushi. Lakini pia Simba ratiba yake kwa mwezi Machi tupe hapo. Ratiba ya Simba kwa mwezi Machi. Wenye kesho tarehe 9 atakuwa na mchezo wao zidi ya Coastal Union wana mangushi pale Mkokwani Stadium watacheza pale. Lakini tarehe 12 Tuesday itakuwa ni siku ya Jumanne. Itakuwa ni mchezo zidi ya Singida Fountain Gate, ambapo pasipo na shaka Simba atakuwa pale pale Jamhuri Morogoro, ambapo kilio waliyekianzia pale zidi ya Tanzania Prison. Hakika kabisa. Lakini tarehe 15 watakuepo pale pale wakimaliza shughuli kwa mwezi Machi zidi ya wanampigo na mwendo. Wao wanakuambia ni vita kati ya Sokwe Mtu zidi ya mnyama Simba. Lakini ukijaribu kutazama fixtures za timu zote mbili tukianzia na Yanga, Ihefu, Geita Gold, lakini pia Azam, tuanze na hizi game mbili kwa kumalizia malizia mwamuzi wa mezani. Ukijaribu kuweza kutazama na kuweza kuangalia, wanakwenda kukutana na Ihefu. Ihefu ina mabadiliko makubwa sana. Tunazungumzia Ihefu ambayo ina wachezaji wameongezeka ndani ya kikosi. Mchezaji kama Onyango, mchezaji kama Maruf Chikei, mchezaji kama Duka Buya, mchezaji kama Dave Elvis Rupia ambao wameongezeka katika hili dirisha dogo. Zamani au mchezo wa awali ambao Yanga walipata walishindwa kuweza kupata matokeo katika uwanja wa pale Mbogomaji Mbalali, unaona kuna mabadiliko makubwa sana ambayo wachezaji wameweza kuongezeka. Tarajie mchezo wa aina gani kuelekea kwa taswira fupi ya mchezo zidi ya Ihefu? Nakumbukwe kwa Yanga baadhi ya wachezaji wanaonekana kutokuweza kuwa kupata nafasi ya kuweza kucheza kama ambavyo tumeshuhudia leo. Ukichukua ulinganifu bado utaona weti ya Yanga ni kubwa, lakini wamefanya mabadiliko makubwa sana katika kikosi chao kuanzia bodi ya wamiliki wa timu, lakini pia ukiangalia benchi la ufundi pia limekuwa jipya, lakini wachezaji almost wote wamekuwa ni wengi sana, first 11 imekuwa ni mpya. Kwa hiyo kukutana na Yanga, Yanga pia amekuwa akipata matokeo zidi ya Ihefu wakiwa nyumbani kwao. Tofauti tu ni kwamba wakiwenda Mbalali Estate kumekuwa kupata matokeo kumekuwa na changamoto kubwa sana. Katika michezo ambayo Ihefu amecheza yote ameweza kuscore, manake ni timu ambayo ni nzuri sana katika kuscore, lakini pia ni timu ambayo inaruhusu sana mabao. Sasa Yanga akikutana timu ambayo inaruhusu mabao ni rahisi sana kuweza kupata matokeo, kwa sababu wana hao wachezaji ambao wanaweza kavunja kombe, wanaweza katengeneza nafasi na wanaweza katengeneza wakafunga hata nafasi ambayo ikapatikana, even kama ni a single chance, kwa maana nusu nafasi ambayo inaweza kupatikana. Kwa hiyo katika mzunguko wa pili hakuna mchezo ambao ni rahisi, kwa sababu kila timu inataka kutimiza malengo yake. Unatimizaje? Lazima upate matokeo ambayo yatakufikisha katika njia hadi. Lakini punguze message ambazo ameweza kutuandikia, anaitwa Surprise the Duke. Anasema leo biliani limechezwa, lakini Mwasiti Juma anasema dula juu Yanga. Lakini Zainabu Abdama anaipongeza Yanga kwa ushindi. Mohamed Mohamed anasema pesa iko kaka, si unatujua wana Makunduchi kwa mama Kizi mkazi huko. lakini hiyo Sam Kaguruki anasema Makolo mna swali? Makolo anauliza na swali, mimi sijui Makolo, wewe unajua mauzi. Hata mimi nakusikia wewe. Lakini na Solo Chamwenye anasema Yanga ushindi lazima. Lakini Mwasiti Juma anasema timu ya kiume 3-1. Lakini Surprise Duke amerejea anasema daima mbele nyuma mwiko, maana halisi ndio hii. Lakini Andrew Linaza anasema jamani Yanga twa enjoy Yanga hani. Aziziki ananipa amani. Lakini Mwanamisa Abdalla anasema Ihefu sio tishio kwa Yanga. Wamekujibu.
EF sio tishio kwa Yanga. Ya kabisa. Lakini tukija kwa kumalizia malizia, wakati tunamalizia malizia, unakumbuka kwa upande wa kikosi cha timu ya Simba kesho kinakuwa pale Mkwakwani. Ni kitu gani ambacho kinakwenda kuweza kufanyika? Hususan utakumbuka ratiba kama vile imekuwa ngumu tukapoteza kile saizi wanakwenda kuweza kucheza. Ni kuwa tu mchezoni kuanzia dakika ya kwanza paka dakika ya mwisho. Kingine waangalie makosa ambayo waliyafanya ni kuweza kuleta mabadiliko katika kikosi. Simba hawana weight au squad ya wachezaji ambao wana uwiano tofauti na Yanga. Maana ukifanya mabadiliko katika kikosi unakuwa totally umebadilisha shaping ya uchezaji wa Simba. Na Simba imeonekana kwa sababu hawana kiungo mzuiaji. Maana mipira yote ambayo inapigwa kuelekea langoni kwao inakuwa ni direct, inakuwa ni rahisi kabisa kwa washambuliaji kuweza kuwashambulia na kupata bao. Na bahati mbaya kabisa ni kwamba washambuliaji walinzi wa Simba wengi hawajui kujibia na kucheza timing, kwa sababu wengi wanataka kuweza kushambulia wakati Simba wakiwa na mpira. Kwa hiyo Coastal Union wanaweza kaanzia hapo kuweza kupata matokeo zidi ya Simba. Lakini ukijaribu kuweza kutazama ndugu yangu wa mwanzo wa mezani, ukijaribu kuweza kuangalia kwa upande wa kikosi cha timu ya Yanga tudie katika mchezo husika ambao wamecheza leo, ukijaribu kuweza kuangalia Yanga wamefanya rotation kubwa sana ya watu, inawezekana hii ni kwa ajili ya maandalizi ya mchezo zidi ya Azam FC. Nimekuambia ukiwa na timu nzuri maana kunakuwa na shape nzuri ya ulinzi au ya uchezaji. Maana kila mchezaji ambaye atakuwa anaingia hawezi akacheza tofauti, kwa sababu naamini akicheza vibaya hatopata nafasi. Kwa hiyo kila mchezaji wa Yanga anayepata nafasi amekuwa akihakikisha anacheza vizuri ili mwisho wa siku anapata kila ambacho kiko bora. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimewasaidia sana Yanga kuweza kupata matokeo. Lakini mwalimu amefanya rotation. Kwa nini amefanya rotation? Anajua kuna michezo mingi sana inakuja huko mbele, mingine ni migumu, kwa hiyo kunahitaji mchezaji kuweza kupumzika. Kama mchezaji apumziki, maana siku akichoka utamkataa mchezaji, kwa sababu hatocheza vizuri, atakuwa na makosa mengi sana, mwisho wa siku timu itaweza kupoteza michezo ambayo inatakiwa iweze kupata matokeo ambayo ni chanya. Lakini katika jumbe fupi niende kupunguza hapa wakati tunaendelea na mwamuzi wa mezani hapa kuweza kuchagiza chagiza hapa, lakini anaitwa Abdul Mohamed, anaitwa Abdul, nasikiliza nikiwa Amani uwanja wa Zanzibar, naipongeza leo kwa ushindi wa leo. Lakini pia Alidi anasema Khalid Kimolo Yanga laha, niko Muskati, yuko Muskati bwana tufuatilia. Kubadi yuko Muskati. Lakini Andrew Linaza anasema kocha. Kocha Manita. Alichoandika Mungu saidia. Hakika Andrew Linaza unaweza kaniandikia vizuri niweze kukupata kwa umakini kweli kweli. Lakini Joseph Molel anasema nipo Nairobi naipongeza Yanga, inanipa faraja kweli kweli. Lakini Agustin William kaweka sita tu, kaweka sita, karudia mara mbili, kaweka sita. Sijajua anamaanisha nini Agustin William, tuambie kuweka sita nini maana yako na kitu gani ambacho unakimaanisha kuweza kukiweka katika hii engo. Hawana maanisha wananchi watachukua mara sita. Inawezekana. Ndio tuambie mwamuzi wa mezani. Atuambie yeye. Tuambie Agustin William. Leo tarehe 8 sio? Yes. Na ni siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani, lakini pia tupitishe kitisho wanawake ambao wamefanya vizuri katika mpira ili tuweze kuwapongeza. Tunajua siku ya wanawake, tuambie hata watu wanaweza kawa wanahitaji kuweza kujua ni wanawake gani ambao pia wanafanya vizuri ili kusudi hata wale ambao wanaenda kutufuatilia kupitia hii Max D Africa pamoja na Max Africa wanajisikia kifalume zaidi na kimalikia zaidi. Sawa, kwa mjibu wa Transfer Market Afrika wanawake ambao wamesubutu ameweka hapa Babla Gonzalez, tunamkumbuka aliwahi kuwa CEO wa Simba Sports Club, lakini pia yuko mwanamama anaitwa Fatma Samora, yeye alishawahi kuwa ni General Secretary Assembly wa FIFA sawa kutoka Afrika, lakini pia ashawahi kuhudumu kama ni mshauri wakati wa mgogoro wa nchi ya Ivory Coast. Lakini pia kuna Doris Petra, yeye aliwahi kuwa ni rais wa shirikisho la soka pale nchini Kenya FKF mwaka 2021. Wakati Jessica Otaung, yeye nafahamu ni mwandishi wa habari, lakini pia yeye ni Miss South Africa kwa mwaka 2023, na tayari tunavyozungumza tayari ni marketing manager katika kikosi cha Kaizer Chiefs. Amakosi. Sawa. Lakini Tanzania kina mama ambao wanaonekana katika michezo wamefanya vizuri,
Yuko hapa mama Ana Karume, yuko Edna Lema Mourinho, unamkumbuka? Kocha wa JKT Tanzania, pia mchezaji wa Twiga Stars. Yes, lakini mwingine Lisa Kabati kutoka Iringa Kamwene Mapembero, sawa? Alikuwa mbunge, ashafanya vitu vingi sana. Lakini pia yuko Esther Chabuluma ambaye ndiye kocha wa JKT Queens wakati Edna Lema Mourinho ashawahi kuwa kocha wa Yanga Princess, bila kusahau Biashara United kwa hivi sasa yuko pale. Lakini yuko jemedali wa nchi bwana, anaitwa Samia Suluhu Hassan, baba yetu kabisa, ambaye kila palipo Simba na Yanga anatoa vibunda tu. Si palipo Simba na Yanga, kila palipo michezo anatoa vibunda, si ndio? Watu wanaingia. Na sisi hatakiwa tuode bwana. Na bina sisi tu, sababu mwanamke au? Sisi upande wa wanaume. Okay, hey. Sawa. Lakini duniani bwana, sawa, kuna refari anaitwa Stephanie Frapak, sawa? Yeye ni refari wa kwanza kuchezesha mechi ya wanaume, sawa? Bwana. Barani Ulaya, sawa? Hatari sana. Mechi ilikuwa kati ya Chelsea the Blues dhidi ya kikosi cha Liverpool, sawa? Mchezo huo. Lakini mwingine anaitwa Sarah Thomas, yeye ni kutoka Amerika, sawa? Yeye alikuwa ni general official match referee, ambaye mpaka hivi sasa alianzisha course ya ma officials katika colleges tofauti tofauti. Lakini huyu ambaye namtaja anatakiwa kidogo tusimame, sawa? Anaitwa Bia Amana, sawa? Stanlaus, yeye ni general football of FIFA referees, sawa? Was the first female, sawa, referee in the end of Europeans top league. Sawa? Yeah. Yeye alikuwa referee wa kwanza katika zile nchi au ligi za barani Ulaya, sawa? Maana England, France, Hispania pamoja Italy. Italy, sawa? Bila kusahau Ujerumani. Huyu ndiye alikuwa wa kwanza, sawa? Yes. Lakini pia tukasema kule katika tennis kuna kina mama wengi ambao wamefanya makubwa. Osijeba, sawa? Amefanya mambo makubwa, bila kusahau kina Andy Murray. Andy Murray. Lakini tumemsahau mmoja, kuna msemaji mmoja ashapita la KMC. Christina Mwagala. Ambaye sasa hivi yuko kwa Tabora Nyuki, yuko pale anafanya mambo makubwa sana. Lakini na sisi pia hapa ndani ya mitambo yetu yuko mwanadada hapa. Au tusiamini vicheko. Na yeye yupo. Yuko pia nani? Tumweke kwenye listi. Kabisa. Hakika Aileen sio yupo Anapaswa kupewa maua yake. Pamoja na nduguye jina lilotoka kidogo, lakini jina majina ya Kichina haya kidogo yanatuchanganya. Yakina huu ha. Ni Josha mama. Pasipo na shaka kesho nao ni siku tutaendea kuwawishi siku ya wanawake, kwa maana sisi kwetu Max E pamoja na Max Africa. Giz Melody bila kusahau pia. Hakikisha hii wiki lote tutakwenda kutaja wanawake wote ambao wamekuwa ni inspire. Lakini pia shukrani za dhati kwa wanawake wote waliopo nyumbani. Lakini bwana, wa mwisho ni mtaje, sawa? Anaitwa Sofia Mwakagenda, sawa? Yeye ni mbunge, anaandaa ngumi, sawa? Za kina Madonga. Karibu Madonga. Bwana, sisi tunapisha pitisha hivyo kuhakikisha siku ya wanawake tunayanikiza inakwenda katika mambo aliyoweza kuwa murwa kwa kweli. Lakini hata wewe mwanamke uliopo nyumbani, hakikisha unajipongeza kwa kweli, hii siku hiyo ikawe ni nzuri, ikaweze kuwa yenye malengo kwa kweli. Lakini tunaheshimu sana na kutambua mchango wa wanawake duniani ambao umeweza kuleta mabadiliko makubwa sana, hususan ndani ya ardhi ya Tanzania. Of course, hicho ndio kitu cha msingi ambacho sisi tupo hapa kuhakikisha kila mtu anapata kila ambacho kinastahili jamii inaweza kupata. Bwana, lakini pia niwapitishe, wakati tunamalizia niwapitishe katika ratiba ya siku ya hapo kesho, maamuzi ya mezani. Kesho kutakuwa kuna mchezo majira ya saa 10 kamili za jioni, utakuwa ni Mtibwa Sugar zidi ya Tanzania. Jela hawa timu ya Samson Bagula Koplo watakuwa dhidi ya walimamiwa hawa Mtibwa Sugar. Lakini Coastal Union majira saa 12 kamili utakuwa ni mchezo zidi ya Wanalunya Simba Sports Club. Bwana, shughuli kwa hapa. Hatujawahi kuchoka. Basi kuna shaka tutaanzia katika mchezo wa Mtibwa Sugar zidi ya Tanzania Prison, huku tukifanya uchambuzi, huku tukisubiri mchezo kati ya Simba Sports zidi ya Coastal Union. Hakika kabisa. Kwa hiyo watu wasibanduke bando, wa hii ni mwendelezo wa burudani kwa show za NBC Premier League. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni majira ya saa 2 na robo za usiku, utakuwa ni mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Geita Gold. Walimazabibu zidi wa Chimba Zahabu. Sasa ushawahi kuona Chimba Zahabu anadua zabibu? Au muuza zabibu anaweza kachimba zahabu? Sasa
kesho tutapata majibu. Ah kabisa. Sisi tunataka barua. Hapa hapa kupitia Max D tutaleta, lakini match 10 pekee ambao utakuwa ni Tabora United zidi ya Kino Boys KMC, vijana kutokea pale Kinondoni Manispo. Hakika. Saa 10 kamili. Naam. Basi tumalize. Si tumalize. Uniangalia huko kama kutakuwa kuna jumbe fupi ambazo ndugu zetu ameweza kutuandikia. Lakini Mary Swaya anasema naipenda Yanga. Alida anasema na muamuzi hawa Marogo kutoka Morogoro. Ah, tatu Marogo. Hakika kabisa. Lakini pia yuko Jonesi ya Rukia. Ambaye amefanya mambo makubwa sana. Lakini pia Alida anasema na dada Tunu Ansani mtangazaji wa michezo yuko vizuri sana. Sawa, tumekuona. Lakini Amina Tanzania anasema Yanga natakia ushindi, mimi Mektida niko on. Bwana sisi tufunge. Hakika kabisa. Cha kumaliza kufunga ukurasa wetu katika bwana, tuwatakie kina mama siku kujema. Tuendelee kwa sababu bado siku haijakatika, si ndivyo? Hatunavyoenda huko kwenye kadamu za nsee, lazima uhakikishe nampa maua mama. Mama amekuwa nguzo kubwa sana, hasa chachu ya maendeleo katika jamii. Kwa sote kwa pamoja tunasema happy woman. Yes. Bwana sisi tuseme hatuna la ziada. Shukrani za dhati sana kwa wale wote mliokuwa pamoja tangu mwanzo, na sasa sisi tunasema tunafika tamati. Lakini pia shukrani za dhati kwa wale wote waliohakikisha kwamba sauti zinasikika pamoja na video. Lakini shukrani za dhati kwa Anthony Masungu ambaye alianza katika mwanzo katika uchambuzi. Lakini pia shukrani za dhati kwa mwamuzi wa mezani. Lakini shukrani za dhati pia kwa mafundi mitambo, kwa maana ya Irene, pamoja na watu wote waliohakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Shukrani za dhati. Kesho tutakuja na idara nzima, tutahitaji majina hapa. Lakini shukrani za dhati kwa Kani JR ambaye alihakikisha matangazo bashasha mtanange huu Yanga zidi ya Namungo. Sisi tuseme tuna ziada.